Leo siku ndani ya Madi TV. Moyoni mwako sijui yego nani wewe. Kichwani mwangu na kuwaza waza wewe. Kichwani mwako. Kweli. Mama mwisho alikujibu nini? Yupo tayari kunitolea fimbo. Ila alisafiri kikazi. Kwa hiyo sasa hivi ndo amerudi. Ah, okay. Kijana, upo chini ya ulinzi. Kwa kosa gani? Utenda kujelezea kituoni hapa sio mara paka. Sawa. Lakini afande, kama ni kuhusu mwanamke, utenda kujelezea kule sio hapa. Sawa, twende. Wewe twende. Lakini afande sio kupelekana hivi bwana. Kwa ukajifanya wewe mjanja si ndio eh? Fresh. Kidawa. Kivuli, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 jioni. Ndani ya Madi TV.